wabarakatuh. Tunaomba wale ndugu zetu ambao wako nje tafadhali tuweze kuingia ashawasiku. Kwa hiyo watu ambao wako nje tafadhalini tuingie. Aya, tuombe njia hapo tafadhali. Ya kutana ma jamii tena. Namna aloja fogo kusudi kila wai inshallah biligosho. Kwa hivyo meli siwasiwasi matila wai biligona hapa sita wanasa asina maji jajibu ajili kalamnafi nafa anasimiga.